Kwa hiyo Osumani dada wa kazi mchawi. Hivi vitu vinaendelea huko ndani si mbona tuvifahamu? Na mimi nilikwambia ndugu yangu, kuna mambo ya ajabu yanaendelea huko ndani. Hasa leo mpaka mtoto anakuja anazungumza hivyo vitu. Sisi hatufahamu. Osumani, una uhakika dada wa kazi ana michezo hiyo? Isije kuwa unabahatisha bahatisha. Unajua mimi ndio maana mambo yangu naona hayaendi. Kila nikihangaika huko hayaendi. Kumbe tunakaa na vitu vya ajabu ndani. Una uhakika kuhusiana na hilo swala au umetunga tunga? Unajua tutaki mchezo hapa. Usije kuwa unadhani tunataniana taniana, muda wa matani uweke pembeni. Kwanza wewe unajuaje kama mchawi? Nini kilichokufanya mpaka unasema mchawi? Sio kwa sisi tunaenda kuazilika huko tunamkabili mtu kumbe hamna uchawi wowote. Kitu gani umekishuhudia wewe Osumani? Tuambie usitufiche. Nataka nijue moja, mbili mpaka la tatu. Nimeona jana usiku ajigeuza paka niliogopa. Ha! Umemwona paka? Kajigeuza paka? Yaani huyu nyau nyau huyu. Wewe mtoto maswala ya kutuona sisi matoio na tuchukulia kama mazamwamwa, wewe tuchukulia na tuweza. Ndugu yangu ili swala liko very serious tofauti unavyofikiria. Kwa hiyo umemwona dada kazi kajigeuza paka. Wewe nae unakubali unamwona kajigeuza paka. Unajua paka uchawi wa Nigeria huo. Wewe ndugu yangu unalalamika una wiki ya tatu uone hela ndani, kila ukifanya kazi riziki haifunguki. Alafu unakaa unasikia vitu kama hivyo unachukulia kawaida. Kwa hiyo hea avogeuka paka ukafanyaje? Wewe, huyu mtoto anakuchuza wewe unajua kutoka kwenye binadamu paka unakuja kuwa paka wazungu, unajua umetokea kwenye movie Transformer, sijui nini vitu ambavyo sio vya kawaida. Acha ujinga wewe, muone uone huko mbele huko ma Netflix kuna Batman, yani mtu paka alafu na bado hilo. Sasa si movie, sasa ndio maana kwambia mtoto kaangalia movie ndio maana. Wewe, em niangalie, focus. Niangalia vizuri. Mumuna kageuka kabisa paka yani. Ngoja kwanza ngoja. Mimi nitajua kama ni movie au kweli. Avogeuka paka ulisikia kuna mlio wote unafanya shuu au. Yaani ukusikia kwamba kuna mlio wote ule kugeuka hujasikia? Naita comedy, mimi naambia ukweli ujue kayayuka. Unajua anko naweza kuamini kama unasema hivyo lakini. Ngoja kwanza. Anko wewe umesema umemwona avyayuka na ukasema umeogopa. Ina maana hilo tukio umelishuhudia, si ndio? Sasa kama tukio umelishuhudia, mimi nilivyoambiwa na wataalamu. Sio mimi na pia ndazozisikia nyepesi kwamba ukimuona mtu huyo mwenyewe uko vizuri. Sasa hebu niambie, ina maana wewe mwenyewe uko vizuri? Hujawahi kwenda mbali na sisi hata siku moja. Umekuwa hapa kwetu hujawahi kwenda mbali hata siku moja. Vitu hivyo wewe umewezaje kuona? Au na wewe unaruka? Isijekuwa nao unatula visogo. Mimi wale watu siwapendi kwa sababu yani nawachukia sijapata kuona. Naomba niambie ukweli. Umewezaje kuwaona wale watu? Shuleni alikuja Mwamposa akatuma mafuta kuwaona. We, Mwamposa aache kuhubiri kwenye kanisa lake kule kawe Tanganyika Pekas, aje shuleni kwenu. Hivi unatuchukulia sisi watoto wadogo eh? Wewe unadhani kule kawe wanaingia watu wangapi? Watu karibia 1,600,849,600. Aje, lakini kweli ujue mimi hapo nikustopishe hapo hapo. Hey. Unajua Mwamposa anapenda sana watoto. Hey. Sengine kaenda kuwahubiria watoto ndio akampa dawa. Wewe hiyo dawa unayo ndani? Unayo tukikwambia wewe hebu niangalie usimuulize kiuoga. Hiyo dawa ni mahtus. Wewe hiyo dawa unayo? Sasa wewe unamuuliza wakati mimi nimeanza kumuuliza. Wewe acha nimuulize mimi. Wewe si unajua umpangi vitu atakukatalia. Haya ongea naye. Wewe Osumani, hiyo dawa unayo kweli? Muone kwanza, sio dawa, hayo mafuta ndio ninayo. Kumbe ile mafuta ina maana ukiapaka unaona kweli vile viumbe? Ndio. Hii wewe ina maana ukipaka vile unawaona kabisa. Nyau, nyau usiku. Ndio nimeambia. Yapo ndani, anaenda kachukua. Nenda. Wewe unajua mtu anakaa na vitu vya muhimu sana. Wewe. Unajua anko wako kumbe ana vitu vikubwa hapa anatuficha. Hivi vitu utakiwa useme kwa sauti. Wewe unajua mafuta hayo mazuri. Kwanza kuja kwanza ngoja. Unajua tunaishi ndani na shughuli kama yule mtoto kayapaka ile mafuta na kaweza kumuona. Basi yule dada sio mzuri. Wewe. Na mimi hapa nataka leo nishuhudie kwa macho yangu. Kwa macho yangu nikipata na waona. Sikiliza mimi na wazo. Wazo gani? Akija na ile mafuta. Si anasema wale unaweza kuyaona. Tuchague mawili. Tuyapake au tuyamwage chini tuone ataweza kupita. Sasa mafuta yenyewe ya kupaka utamwagaje chini? Okay basi. Tupake hata mikononi afu tujaribu kumpa mkono. Sawa. Mimi vyovyote nitajaribu lakini nijihakikishie. Unajua sometimes mtoto muongo yule. Sawa, hamna shida. Ngoja arudi hapa. Uyo. Mafuta mwenyewe hapa. Wewe, hebu ngoja kwanza. Asi baby care. Ndio naona baby care. Mimi ninavyojua baby care anatumika kwenye kupaka mtu akisikia joto, baridi au mtu ana ngozi nyororo ndio anatumia. Sasa Mwamposa anatumia baby care.
Wamu wataka kutupanga ye. Ah, lakini mimi naweza nkamtetea. Mwamposa nimesikia anaweza kusomea kitu chochote. Anaweza akachukua hata maji yale ya uhai yale akiyasomea hivi. Yanafanya kazi. Au unaweza kukuta mkatumia kikopo cha bibiki lakini kuna mafuta. We mtoto wewe. Wewe sio kama unacheza na akili zetu. Mimi nikiangalia si bibiki. Jamani, mnusa mwenyewe. Si bibiki ya jamani mnusa na wewe. Ngoja kwanza. Lakini ngoja kwa mimi najua niko pamoja na yangu. Kwa hiyo haya nikitaka kuyatumia na yatumiaje? Nikitaka kuyatumia haya mafuta, nipe instructions zake, yani maelekezo na yatumiaje? Ngoja kwanza mtulia kwanza usifai unajua sana. Kweli mafuta ya kwako. Ah, mbona unanipoa? Instruction ya baby care anasema paka uwe na ngozi nyololo. Haja sema Mwamposa, hebu usije kunichanganya. Sikiliza, kama wewe hutaki niachie mimi, sitaki masuala ya kuingilia. Shika. Wewe nuru yafu unataka kuleta nini? Sikiliza Osumani. Shika haya mafuta. Nataka unielekeze wewe ulikuwa umeyapakaje mpaka ukaweza kumuona dada yako kwamba wichi. Zile zote zoniambia nataka uniambie unatumiaje? Naona mafuta, ukipaka kidogo unaona kidogo. Ukipaka mengi unaona wengi. Ah, wewe si Mwamposa uongo. Kwa nini nikijikindika ili nawaona? Wewe mtoto wewe piga staka firulai. Mimi najipaka ujue. Wewe nini wewe unataka ujipake peke yako nipe na mimi nijipake kwani mimi nataka kuwaona wachai peke yako? Shauri yako mimi nishazoea michezo hiyo. Wewe hapo ukisema uende uwaone na wewe unakuja kupiga kelele usiku. Wewe unataka uwaone kwani mimi sitaki kuwa kupona pona wewe nadhani kulogo nadhani masia. Sasa ndio unafanya sifa. Unataka upake kidogo unajisiliba rafiki unaenda kucheza mdumange huko Steve Dundiko. Lazima ujipake mengi dawa ingie shauri yako. Basi kama hivyo leta na mimi nipake. Wewe vipi wewe kwani mimi sitaki kuwaona? Sasa unajua saa nyingine sisi tunapaka afu saa nyingine kumbe sio chochote ya. Sio chochote nini? Wewe unamjua Mwamposa? Mwamposa anakuposa. Na wao wasopaka mafuta na watosa. Na misemo yake. Sasa subiri. Kama hujapaka na mafuta kama Mwamposa anakuposa. Uko tayari kuposwa? Uko tayari kuposwa? Yaani mlivyopaka lazima muone. Niamini mimi. Ndio maana nimepaka sana nataka nihakikishe aliyomo yamo. Je, nikipaka nitawaona? Sikilize sasa. Mimi hapa ninachotaka sikishapaka mafuta, mimi nataka nimuone Mchawi. Kama vipi sana nasema dadake Mchawi, tuite. Haina shida, tunachapaka aitwe hapa. Sasa yangu nipeni mafuta ni arudishe. Wewe nenda nayo tusishapaka. Haina shida, sisi tunajisiliba hapa. Nani zawadi? Wewe zawadi wewe. Ni zawadi uko wapi? Ah, muite gift, sishazoea kuita. Wewe zawadi? Dada zawadi, usikie unaitwa. Nimeshasikia si ndo naenda. Ah, nenda huko ukafuate corona. He? Niifuate corona? Mbona Osumani nashindwa kukuelewa? Ina maana siku hizi anko zako wamekuwa corona? Sio shida zangu, wewe kuwa makini tu na afya yako. Osumani mbona unaniongelea mafumbo sikuelewe? Leo unajua unanichanganya. Nikuchanganya mimi blender na corona nzio. Hizi sasa Osumani unanisaidiaje mwenzio mimi? Wale sasa washaniita na unajua corona ni ugonjwa mbaya kitaifa unajulikana. Sasa mimi unanisaidiaje Osumani? Siwasogele karibu au siwape mikono. Sasa wape uone. Basi mdogo wangu mimi nakushukuru. Nitafanya kama ulivyoniambia. Asante sana mdogo wangu. Ndio nini unaitwa mda wote unajivuta vuta? Wewe umetuajiri hapa? Ina maana tunakuita utusikii, dharau au sisi tumekuwa makapuku squeeze? So hivyo, kulikuwa na vitu namalizia ndio maana nimekuja sasa. Ina maana hivyo vitu muhimu kushinda sisi? So hivyo jamani. Haya kuja hapa. Hapana mabosi wangu, mimi siwezi kusogea hapo. Kama kuna kitu mnataka kuniambia nyinyi niambieni hapo. Mimi sivi. Kwa nini hutaki kuja hapa? Kwa nini hutaki kuja? Unaungua au? Wewe kuna kitu unatuficha na kuna michezo unacheza wewe unatuficha. Au kama tumepaka mafuta na kuunguza tuambie, tunaweza tukamaliza kifamilia kwamba bwana kweli anapaa, kweli Sheikh Shugi, tukakaa chini kifamilia tukamaliza sio mtu wote watu wote kuja kujua nyumba sita wapi. Huyu analuka huyu. Njoo hapa. Hapana mimi siluki mabosi zangu. Ila tu kila nikitaka kuja hapo naona nashindwa. Yaani kuna vitu mwenyewe tu ambavyo vinanifanya mimi nisije hapo. Ndio tunajua uwezi kuja. Sisi ndio tulikuwa tunalijua kitambo tu. Wewe unachezea mafuta Mwamposa nini wewe? Wewe uwezi kuja hapa kwa sababu ya michezo yako michafu na tushakujua triki zako. Sasa sisi hatutaki mtu mchafu, ondoka. Na tena engo zako ambazo unazofanyia kuangia tushaambiwa. Unapiga kule kwenye pembe ile ya uani na kule uchochoroni. Hizo tabia zako utakuja kuna. Sasa unadhani watu wamekuja mjini kijingajinga hapa? Wewe umeona tunapomelemeta hapa? Wewe unajua zikumelemeta huku ni wauza sura? Hakuna kumlemba, akachukua kila kitu kilichokuwa chako nenda kwenu.
kachezee michezo hiyo kwenu, kwenu hatutaki hapa. Ondoka. Kwenda. Sawa